Karen Nyamu gutigwo matawa-ini thutha wa SAMIDOH gutheria ndeto ici na kuga ati we ndagurirwo njohi ya 400 koguo Karen Nyamu ni atuhenirie nimekuja kununulia mbabas pombe ya Father's Day kongo uone hiyo ni ngoma bwana 20 kavits na hii ya 10 pia but this is the most important thing. Yeah, this is a very special. Apo Holy J. Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J. Holy J TV. Are you holy? Hello guys and welcome back. Of course, it's your boy Holy J na manze. Kama huja subscribe kwa hii channel, kindly consider doing that. Now, kuna hii story, if you can remember very well wakati ilikuwa Father's Day, Karen Nyamu pale hivyo alitupia pressure kidogo kwa sababu aliingia pale hivyo kwa certain liquor store na akasema that anataka the most expensive alcohol pale hivyo na anataka kubaiya mubabaz wake pale hivyo. Na kama vile tunajua mubabaz wake imekuwa ni SAMIDOH pale hivyo, ndio amekuwa kiflat na yeye ni nini wakitunonesha kila kitu. So, and she said that we were all sure that hiyo pombe amebaiya SAMIDOH na story ikakuwa inatembea huko hivi mtandaoni but later we saw a video by Suga Shambi pale hivyo akisema that hiyo yote ilikuwa uongo na there is nothing like that that happened it was just an advert and Karen Nyamu was advertising a certain liquor store. Ngoja nikwambie kitu moja nimesahau. Hiyo pombe ya 420 guys. Ya uongo. SAMIDOH ito na ya gwele rojoni ya 420. Na kile demo gwelele my dear. SAMIDOH ito na kile demo gwelele. Hiyo pombe ya 420 siyo ilikuwa advert. Guys, nime dig hizi vitu. Nime dig ilikuwa advert. Hiyo pombe ya 420 ilikuwa ni advert. Which ili turn out kuwa mbaya sana kwa watu kwa sababu watu walikuwa wameamini pale hivyo but bado tumekuwa tukingojea tusikie response from Karen Nyamu mwenyewe na pia kutoka kwa SAMIDOH ndio aweza kutukonfirmia kama ni ukweli aliweza kupata hii pombe na akaikunywa as vile Karen Nyamu alikuwa anasema pale hivyo and now luckily SAMIDOH amejitokeza na akarespond kuhusu hii story na pale hivyo ni after fan mmoja alimuuliza kwa comment section Thamweri hiyo ni ile ya 420k bado iko kwa fridge. Na SAMIDOH pale hivyo alichukua hiyo chance na akarespond kusema hehe hizo ni vipindi rehe za social media usichukulia serious sana naweza rogwa bure. Watu wangu, Miss Jimon yako kuhusu hii story. Kumbuka ni story li raise a lot of reactions huku hivi mtandaoni watu wakishangaa. Honestly, Karen Nyamu anaweza nunulia SAMIDOH pombe ya 420,000 ama hizi ni dramas zile zake za mtandaoni. Na sana sana vile amekuwa akifanya lately ya kutry kukaa nikaa nafilisha the goat wife Edin Derito pale hivyo. Na watu wangu, Miss Jimon yako kuhusu hii story now that tumejua ni uongo. Na kama bado huku umeona hiyo video ya Karen Nyamu akienda kununua hiyo pombe ya 420,000 and kindly have a look at this video. Nimekuja kununulia mbabas pombe ya Father's Day. Expensive. Ah, domo kabisa, the most expensive. Pombe ya mbabas. Changu, what do you think about this story? Unaweza comment hapo hivyo utuambie what you think about this story. Tuendelea kusonga vizuri. In the meantime, it's been your boy Holy J and adios. I'm gonna see you guys in the next video.